Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Menin hikma ya fazileti Şeyh Muhammed Mutevalli Şa'ravi rahmetullahi aleyh. En sema el nasihatul ula vel ahira. Salli ceyiden ve scud tavilen ve tenefes bi umk fel dünya zâile. En sema Şeyh Şa'ravi الله يرحمه. النصيحة الأولى والأخيرة: صل جيدة واسجد طويلة وتنفس بعمق فالدنيا زائلة. منين هاي؟ منين مفوبي لكن ما نكبسانا نينفاك ما لبسيما لبسيما نصيحة يا مازل وشو صلي جيدة واسجد طويلة وتنفس بعمق فالدنيا زائلة. نعم صلي جيدة. النصيحة نصحها ياك يا مانزون يا ميشو. صلي بزوري يعني صلي بزوري ويتكليزي صلاة وكمليفهم فرج زاكي نسون زاكي نا وصاري كخشو زيدي نو صاري كيونو نينيكيفو نو توليفو نكو ركز يعني كي شغلكي صلاياكو نكو أمبا دوا زكو كربيشكو ملاكو. نعم صلي جيدة يعني صلي بزوري قبل يوتي صلاياكو إيوه نمتو ومن يكون حلالي ili sadaka itakabaliwe kwa sababu dua katika sababu muhimu sana za kupokelewa sala yako na dua zako ni kula chakula cha halali. Atib matamak takun mustajabu dawa, kifanya chakula chako kiwe kizuri, yani hakina riziki haramu ndani yake, bali yote ni chakula cha halali. Uwe na ikhlas katika ibada yako. Kumbuka nasaha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anawaga watu katika hajjatul wadaa, anaambia lala sala, hasa hadithi yake inatuhimiza kwamba kitu cha mwisho cha mwanzo anachohesabiwa mtu ni sala. Ikitengenea amali zake zote zitatengenea, na ikiharibika sala yake basi amali zake zote zitafisidika. Na muhimu sana sala, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawkuta, ina maana usali kwa wakati wake. Katika jumla kusali uzuri iwe kwa wakati wake katika jamaa. Alafu ujue kwamba sala ikiwa nzuri basi inakuepusha na makosa na madhambi. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, uchafu na maovu yote inakuepusha nayo. Kwa hivyo ukisali vizuri ukaitekeleza sala wala usiwe katika wale watu fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, wanapunguza punguza na kupuuza puuza mambo mengi katika sala. Wewe kumbuka, ikiwa Mwenyezi Mungu anahimiza katika Qurani, anasema hafidhu ala salawat, zihifadhini sala zenu, wa salati lwusta, na sala ya kati na kati. Hafidhu, wahifadhi vipi? Yani uisali kwa uzuri, na hiyo maana moja, na uisali kwa wakati wake, na utekeleze shurti zake zote, na fardhi zake, nguzo zake na sunna zake. Na halafu kisha anasema wasjud tawila, na hii kusujudu muda mrefu. Wa min al-layli fasjud lahu wasabbihhu laylan tawila, ukifika usiku katika sehemu za usiku wasjud lahu, msujudie kwa ajili yake. Usjud tawila, naam sujudu sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, anakuwa karibu zaidi na mula wake akiwa amesujudu. Hapo ndo pahala palipokuwa karibu kabisa na mula wako. Faakthiru dua, kama ilivyokuja katika riwaya Muslim, Imam Muslim, faakthiru dua, kithirisheni dua. Na hii ndo maana yake hapa, salli jayidan
واسجد طويلا. كوني نسجد مدى مرفو كو سبب وكو كاريب سانا ملاكو نكو أبونا تقندو وزيديشي دوا أمب تتوتي أكسيرو فأكسيرو الدعاء زيديشيني كتك كومب دوا هندو فرصة وكو كاريب نمونيزي مونجو وكي تزاما آية za zilizokuja katika Qurani karibu 17 zenye kuhimiza kusujudu, na tunatakiwa tusujudu sijda tilawa. Na ukitizama maneno mazito sana, na wayakhiruna liladhkani yabkun wayazidum khushua, wanajitupa chini kwa kusujudu na khushui zinazidi. Naam, fasjud waqtarib sujudu na usugie kwa mula wako zaidi. Kwa hivyo wasjud tawilan, kwa sababu ndo pahala hasa hapo pakudeka na kunyenyekea na kuomba, ombeni chochote unachotaka. Na we umesujudu katika usiku wa alfajiri, tena uko karibu na kuadhini, unalia kwa mula wako, unamwomba unachokitaka. Hiyo ndo anakusudia Sheikh Sharaa, wasjud tawila, usujudu muda mrefu. Watanafas biumq, na uvute pumzi kwa wingi kabisa, mpaka pumzi jae ndani ya mwili wako, ndani ya mapafu yako. Watanafas biumq, akikusudia kwamba hapa watanafas biumq, kwamba ni kuvuta hewa tu, kuvuta oksijeni ndani, basi ingelishi hapo. Lakini aina ya pumzi gani anakusudia hapo? Watanafas biumq fa dunia zaila, ujue kwamba dunia inaondoka, utaiacha dunia. Dunia inaondoka, dunia tazul, itaondoka. Na ina maana kwamba itaondoka katika maisha yako, yaani wewe ukishaondoka dunia itabakia na wewe utakuwa mshaiondoka, mshaiacha, haina maana kwako. Kwa hivyo take advantage, chukua fursa na wewe uko duniani bado, usije ukapoteza mtihani uliopewa kwa ajili ya kwenda peponi inshallah. Vuta pumzi kwa nguvu, yani chukua kile unachokitaka katika kupewa, kuipamba na kutekeleza, kutengeneza amali zako njema, kwa sababu ikiondoka baadaye dunia na wewe ukaondoka duniani, hakuna tena amali itakayokusaidia kuongeza thawabu zako ila muda huu. Kwa hivyo chukua nguvu zako kwa wingi katika kufanya ibada sana, na kuinuka usiku na kuomba sana. Na hapa kitizama nasaha hizi zote muhimu hapa, sali sana uzuri, sali na msujudu muda mrefu, na vuta pumzi kwa kufanya amali njema sana, kwa sababu itakuja wakati amali haitofaa wakati wewe ushaondoka. Buku lako likishafungwa, ndo basi ulichokipata ndo ushakipata. Usije ukajuta, ningelijua ningelisali mapema usiku, ningelijua ningelifanya ibada zaidi. Kwa hivyo dhadha, jitahidini na ibada na saha hizi muhimu sana za Sheikh Sharawi rahmatullahi alayhi.